kupita. Bro, ni aje. Watu wamekwama hapa kweli? Eh. Wako wapi kwa dio pale? Wako kwa ndani kwa dio. Oh, wako ndani kwa dio, eh? Yo, ni Instafem kama kawaida, inasemekana kuwa kuna watu wamekwama mitaa hapa kwa Diondo. Nataka tuingie kule, tuone venye itakuwa kama ni kweli ama ni urongo. Yo, bro, ni aje, come. Habari yako? Mzuri. Kunaendelea nini hapo? Nasikia TV, watu wameshikana, watu wamegwama, na tujaona watu wenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni mke wa mtu ama? Nasikia ni bibi ya mtu na kijana mmoja mchukuzi mwenzetu. Tulikuwa tunataka tumjue ni nani. Okay, kwa hivyo polisi ndio wanakazia. Sasa polisi wametuzuia, tujaona kwa sehemu gani tumeingia ndani, tujaona chochote. So itabidi pia si tu access file tuone kama watakubali ama itakuwaje. Na story ya watu kukwama kufungwa. Wewe unaona ni kitu ya sawa. Ni adabu nzuri. Adabu nzuri. Kwa hivyo sasa unajua wanaume ndio watakuwa wanapitia shida. Adabu nzuri. Adabu nzuri. Kwa sababu mtu amekuwa malaya. Bwana tena sisi. Ni kweli venye unasikia maneno ile. Wewe unaenda kazi. Boda boda sio unaenda kazi, mtu anakuchimbia kitu yako bwana. Aya. Inabidi bwana tujikaze. Wacha tuingie. Ni wakamba ndio wanafanya hivi ama? Hata sisi hatujui lakini inasemekana wakamba na wanapenda hii tabia. Ah sawa. Tabia nzuri ni funzo. Tabia nzuri ni funzo. Ni tuhusu tuone kama wamepita tutolee tuone. Na wacha tutaenda huko tuongee nao tu jangu ama kwa bibi ndio yana yote ni yangu. Ah ni sawa. Ama kwa bibi ndio Sawa, wacha tuingie huko alafu tuwaletea report. Sawa. Mtazamaji kabisa bado ndani ya Instafem. Inasemekana kuwa kuna watu wamekwama hapa lakini watu hawajui nini inaendelea. Hapa katikati niko na mheshimiwa hapa, nataka aelezee watu kweli kama ni kweli wako hapa. Habari yako? Nzuri. Mimi naitwa George. Yes, George. Oh, inasemekana kuwa watu wamekwama na wale watu wote wanasema kuwa watu wamefichwa hapa, wanataka waone. Na nyinyi mnasema hakuna. So tunataka wajue kweli iko ukweli ama ni urongo. Kusema kweli ni uongo. Hatuna chochote ambacho tumeshuhudia ama kupata katika hapa station. Lakini ni maoni tu ambayo wamekuja nao, wanasema kuna watu wamekamatwa. Maybe walikuwa wanafanya ngono. Lakini wameshika. Wakasema wameletwa hapa lakini hakuna jambo kama hilo. Tungependa kuhakikishia kwamba kila mtu aende shughuli zake za kazi. Hakuna jambo kama hilo limeonekana katika hii soko ya Kongowe. Kwa hivyo ni rumors. Hizo ni rumors tu. Wanasema hata sijui mwenye hata wameona ni ukweli, hata ameletwa na mkokoteni na mwenye bibi anasema ataka sijui 300,000. Hizo hatuna habari nazo. Okay. Hatuna. Okay, watazamaji wote ndani ya Instafem, hakuna kitu kama hicho kimetendeka, ni rumors tu za watu ambao zinaenda. So watazamaji watu wote ambao wako pale ambao wanangojea sijui kuna watu wameshikana ama nini. Waende tu nyumbani sababu hakuna mapokeo. Unajitambulisha kwa jina gani? Mimi naitwa Lumali Justice. Sip Commander Nyali. Oh, Nyali, eh? Yeah. Okay, mimi naitwa George. Amen. Jina ya kazi naitwa Bullet Stunners. Sawa, asante. Yo, watazamaji ndani ya Instafem, acha tu tujaribu kuongea na watu pale tuambie hakuna kitu kama hicho ambacho kimetendeka. Habari yako mzee? Nzuri. Ujambo? Si jambo. Watu wanakaa pale wanasema kuna maneno yameelekea imefanyika hapa na hakuna. Na wanasemekana iko, kwa nini hakuna? Sasa isijulikani ni ukweli ama ni urongo. Walikataa tu kuonyesha watu waziwazi. Lakini iko. Iko. So kwa hivyo kuna ukweli uko chini. Watu wana wajinga yote wanasanyika hapa. Sawa, twende hivi. twende. Wacha tukataze majamaa tuambie kuwa hakuna kitu kama, lakini wengine wanasema kuwa iko. Polisi wanajaribu kupinga lakini inaweza kuwa ni kweli iko lakini wanapinga. Lakini wacha tuongea na watu alafu tujue kama iko kweli ama hakuna kweli. Sasa hizi ukiwa na bibi yako, kuwa na bibi yako tu. Vitu kama hivi vidogo vidogo vinatokea na vinaleta shida. Instafem ndio tunasema kila kitu iko hapo. Na ukitaka kunifollow ama una story yote ama kuna kitu yote, ni DM tu na mimi nakuja faster. Mimi niko faster. Niko online kila time. Ndio maana kitendo kimetendeka na nimekimbia hapo na nimefika sasa hivi. Wacha tuongee na watazamaji wengine alafu tujajua maneno yatakuwa namna gani. Tembea sana utastaajabu ya Musa sijua ama ya Firauni. Polisi wanasema kuwa hakuna lakini wananchi wanasema kuwa iko, kuna kitu imefichwa pale ndani. Ushanipata? Wengine wanasema kuwa wameona lakini nimeongea na mkubwa pale anasema kuna kitu kama hiyo ambayo imefanyika hapa ndani. Jamaa wanasema kuna kitu kama hiyo imefanyika hapa mazee. Wanasema watu waende nyumbani tu . Nimeongea na mkubwa. Unasemaje? Ah? Si mimi sasa ndio nafuata information, yule mnafahamu mtuelezee sasa.
Nasemekana kuna watu wamekuwa mama. Ule jamaa ameenda bibi wenyewe. Na bibi alikuwa amefungwa. Sasa mpaka bwana akuje amtoe. Na una uhakika kabisa? Lakini laki tatu. Lakini serikali inakataa, inasema hakuna kitu kama hiyo hapa. Kitu kama hiyo iko nini? Ni mali yake na anasema hakuna watu wamekwama hapa. Nyinyi mnakujaja tu for nothing. Wako wamechikania kisimu ndogo wakaleta mpaka hapa. Okay. Choria. Na kwa nini wanakukuza watu hapa? Mpaka mwisho. Ule bwanake akiingia pale, watu watatengweka. Okay. Kwa sababu ile ile huwa ni kimila. Unadhani bwanake amewasili tayari? Akiwasili tayari wewe atashatoka tu. Okay, kwa hivyo hii serikali inajaribu kuficha, wewe unaona aje? Mimi naonelea twende hivi wanakuja sije wakatia pingu. Twende sije tukatiwa pingu jamaa. Washikaji wanasema watakaa paka watoke, lakini sasa acha tuachie hizo story, tuachie wenyewe. Nakwambia maneno ni mingi Kenya hii. Yo, watazamaji, inabidi tuachie tu hapo, tuachie serikali na watu wengine ambao wanafanya mambo hayo, sababu serikali inakataa kuwa hakuna mtu pale ndani ambaye wamekwama. Lakini wananchi wanasema wameona, wamekwamia kisumu ndogo na ndio maana wamejaa hapa hivi. Yo, ndani ya InstaFam, kama kuna story yote ambayo inatokea pale, unaingia ndani ya InstaFam na unani DM tu fasafasa, na mimi naweza kuwasili hapo na naweza kuongea zaidi. Wacha tuachie hayo, tuachie Mungu na wale ambao wanafunga bibi zao na wale ambao wana cheat pia, hiyo ni shauri yao. Unasemaje ndugu yangu? Uliza hivi. Kama ingekuwa bibi yako amefanywa hivyo, wewe ungesikiaje? Ningesikia vibaya, lakini sasa siwezi deal na yule jamaa, yule bibi ndio mwenye makosa. Mwenye makosa bibi si mtamu tamu? Ah, bibi sasa kwa nini kama ana bwana na anapeana? Hata bibi kama atolichwe na mwana. Bwana akiingia kwa nyumba saa 4 usiku. Yeye mwenyewe amechana vyake, yuko mleba amekuja amelala. Wacha niongee na umami. Mami njoo. Mami njoo tuongee kidogo, njoo. Wanasema kuwa nyinyi wakina mama ndio hamtaki kutosheka. Anakusikia. Si hivyo. Wamama si za kutosheki. Wanaume wengine pia wanashangia. Sasa useme mimi niko mvumilivu kwa nyumba. Lakini wewe mwanaume una cheat. Mimi nifanyeje? Titi for tete is a fair game. Yeah. Kwa hivyo ona, unapeana Rosafi. Sasa kama unanishughulikii, mwingine akushughulikii. Akishapata yule wa nje, anashana na wewe, anashughulika na wewe. Tunakubaliana na mami. Tunakubali sababu unapote sio wanaume wengine. Ikifika saa hiyo umeingia kwa nyumba uko mlevi, umeshana vya kwako, sasa yule anakushika umpe kitu, ndio unangorota. Sawa. Mimi uko sokoni. Sawa. Hata tuachie Mungu sasa. Acha watolewe kutukutu. Ama vipi? Wewe, gwerini jamaa, gwerini.